Jina la Yesu ni upanga wa moto. Nakuja na upanga wa moto. Neno la Bwana ni upanga wa moto. Nakuja na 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 upanga wa moto. Leo hii natangaza kufunguliwa. Haijalishi biashara ni tatizo kwako, leo hii natangaza kufunguliwa. Kwa mamlaka niliyopewa mimi, leo hii unafunguliwa. Mwamini Mungu, ndugu yangu yuko hapa.